dhambi aliyoifanya Yesu, tena hafai hata kufuatwa. Na nitakuuliza kwenye swali, ukijibu wallahi wabillahi watallahi, Mwenyezi Mungu afute amali zangu na leo hapa mimi nabatizwa. Nakuuliza swali wewe, nataka kufuta mtume aliyefanya dhambi kwa sababu hajatuonyesha ni dhambi gani. Mko pamoja na mimi au mko pamoja na mimi? Yeremia 50:17 kitabu cha Yeremia inasemaje? Haraka 50:17 Yeremia kitabu cha Yeremia inasema hivi. Anasema, sikiliza hiyo, anasemaje? Inasema nini? Israeli ni nini? Israeli ile ni kondoo aliyetawanywa. Basi Biblia yote inasema kondoo ni Israeli. Huyo Mwisraeli mkikuyu, nakuuliza nini hivi, kwa nini amnielewe? Huyu ni Mwisraeli au Mkikuyu? Wewe usiki unaniangalia. Anasema mtume kapewa utume na padri. Aya hiyo kwenye Qur'ani wala kwenye Biblia hakuna. Hebu nisikilize, mimi ndio mtaalamu. Mtume kapewa utume na padri, hiyo aya hajatoa. Na Yesu anarusha, si yuko live hapa. Aje hapa waambie ni aya gani kwenye Qur'ani au kwenye Biblia mtume kapewa utume na padri. Ukiitoa mimi leo murtad hapa. Leo nakuua mkavu. 48:29 kitabu cha Qur'ani inasemaje? 48:29 nasema bismillahirrahmanirrahim. Naam. 48:29. Sikilizeni vitu vya Allah. Inasema nini? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ni nani? Ni mtume Mwenyezi Mungu. Wewe subiri. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi nimetoa aya. Aje hapa aseme Muhammad ni mtume wa walaga. Mnanielewa mnielewi? Kasema mtume ametumwa na padri. Aje hapa, rudia hiyo aya. Inasema, Muhammad ni nani? Muhammad ni nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea. Wale pamoja naye ni mwenye nyoyo dhabiti mbele ya makafiri. Safi. Wenye kurumiana wao kwa wao. Safi. Utawaona wakiinama kwa kurukuu. Alafu na kusujudu pamoja. Rudia. Kila anayerukuu na kusujudu hapa, mkono juu. Tuteremshe. Kwa maana hiyo mtume ametuma kwa wanaorukuu na wanaosujudu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? 9:80 Qur'ani alibambaja hapa, naifumua hiyo. 9:80 wewe usiificha. 80 Qur'ani aya yangu ya mwisho inasema hivi. Baada ya kangapi? 3. 9:80 Ewe mtume waombe msamaha wanafiki au usiwaombe. Hebu angalia haya, iko wazi alafu anakataa. Haya iko wazi, ewe mtume waombe msamaha wanafiki wala usiwaombe. Endelea. Waombe msamaha wanafiki au usiwaombe. Safi. Yote sawa. Tulia. Angalieni maneno. Yeremia 7:16 kitabu cha Yeremia 7:16 7:16 inasema hivi. Inasemaje? Inasema basi usiombe watu hawa. Sikiliza maneno hayo, yale maneno kwenye Qur'ani yako kwenye Yeremia. Basi wewe usiwaombe watu hawa, wala usiwapazie sauti yako. Wala usiwapazie sauti yako. Wala kuombea dua. Wala kuombea dua. Wala usinisii kwa ajili yao. Wala usinisii kwa ajili yao. Kwa maana sitasikiliza. Basi hao ni wanafiki. Conclusion 19:27 Mathayo. Mathayo 19:27 kitabu cha Mathayo 19:27 ndio namalizia hapa. 19:27 inasema hapa ndio nafundika. Soma hiyo. Inasema ndipo Petro akajibu. Sikiliza, ndipo Petro akajibu. Akamwambia, Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata. Safi. Tutapata nini basi? Petro hataki kufanya mshahara, hajui. Anaambia wewe Yesu, tumekufuata, tuambie. Yesu akawaambia, Amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi,
jamani, tunakwenda pamoja. Yesu anasema ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya safi, atakapoketi mwanadamu katika kiti cha utukufu wake safi. Ninyi nani? Ninyi nani? Mtaketi katika viti kumi na viwili kwa mkiwahukumu kabila kumi na mbili ya Israeli. Ukija hapa utuletee cha kumi na tatu. Ukija hapa sio, unaniangalia, tuletee kumi na tatu. Au anayekusikiliza au unawapigia hapa, ukija uonyeshe kiti cha kumi na tatu cha watu ambao si wana wa Israeli. Salamu alaikum.